Mimi ni rahisi mwenye akili yangu natafanya nchi hii iwe na usafi, iwe na wahenzi bora, kila kitu nitanunua, kila kitu nitatengeneza mabarabara na kila kitu. Watoto mnataka na kingine nene? Tunataka wajojo, tunataka wajojo. Mimi ni mtu wa grupe ya vituko grupe. Nitawapa kila kitu. Mimi naishi hapa Dodoma. Nitawapa kila kitu. Este ni mtu na jem.